yeah, me to me, by me. I'm not going to be able to do it. You can never, you know you cannot make it. You can never make it. You are surprised. You can never, you know you cannot make it. 20 bob. What if you want 20 bob? You go 150 minutes, but then you can get a meal. I don't know 20 bob. You go 20 bob. Oh, no. I'm going to go to the house. Where's your mean? I'm not going to be able to do it. Mimi nakuda kubaya nguo but you appreciate unaanza matuzi. Fanya hivi chukua hii nguo nitakubaya basi ya 200 hata next Thursday. 200 kwani mimi ninavaa nguo ya 200? Unataka za 200 ngapi sasa? Unataka za 200 ngapi? 4000. 4000? 4000. But 4000. Unaende kubaya nguo 4000. Mimi mwenyewe hata zinako biati ya 200. Wewe chukua nguo. Nini na wapi sasa? Sasa ni vengo nini nguo ya 20 bob. Kwani wewe na? Unajua aje? Umeandika wapi 20 bob? Umeandika wapi 20 bob? Shushua. Umeandika kwa wapi 20 bob? Eh? Hiyo sasa niliona funyula. Funyula ni wapi? Hizi nguo hizi. Hii nguo nilitumanisha Dubai. Hii nguo ni ya Dubai. Wewe. Wana fanya hivi basi. Utuachane mambo ya nguo. Juu tuta waste time mingi kwa nguo. Hii acha tu tufanye fanye kama. Sasa nimenua gari. Benye ndio kani nimekuambia tu. Nimenua gari. Sasa ile itakuwa tu yako. Ndio mimi nitatafuta yangu nyingine baadaye. Oh, na nyumba. Nini hiyo? Nyumba. Nini hiyo? Nyumba. Nyumba? Eh. Ya kufanya nini? Ha? Basi nyumba iko. Nyumba iko. Sisi ile ya udogo tu nani pesa nilipata pesa, nikaona nifanye nini? Ninunue kwanza gari. Alafu nikanua magari zingine za kubeba watu hizi Nairobi bus. Ena coach. Hizi coach. Hizo ni kampuni yangu. Uzione utakuwa manager. Nitakuwa manager. Sasa tutemeke nyumbani. Sawa. Sawa. Umekubali ndio? Sitoka nyumbani. Ni wapi? Sema sasa tutemeke nyumbani. Alafu ngoja utachukua. Wewe tuende. Naenda chukua. Unakata nguo yangu. Nguo yenye nilikuwa na 50 nikakopa hosta hasa fund nikaongezea umekata sio? Unataka sijui atutone nyumbani basi venye ulikuwa mzee. Sio umecheki tena? Siendi pale. Wewe mtu mjinga kama ni wewe. Mimi ni mjinga? Wewe ni mjinga kabisa baki hapo. Mimi unapoteza bahati. Babaka na basi lipa sikaniambia alafu ndani unakata mimi mtu mwenye tajiri. Poteza bahati.